Ukifungua website yetu ya cgyolo.co.tz utakutana na hii homepage hapa, ambapo kama wewe ni mtumiaji mpya au ni member mpya wa website yetu, basi inakupasa ujisajili. Kwa utakuja hapa kwenye kulogin, alafu kwa kuwa ni mpya kabisa, yani ni mara yako ya kwanza, utakuja hapa sign up. Alafu unaweza ukasign up kwa kutumia Facebook, Gmail au ukatumia email yako kwa kuiandika tu wewe mwenyewe. Sasa tutashum kwamba una sign up kwa kutumia email, utaandika email alafu utaandika na password and then utasema sign up. Baada ya kusign up, maana yake inatakiwa ukumbuke hiyo password ili mara zote utakapokuja ku login utakuwa unatumia hiyo password hiyo. So hapo hivi nikisema login with email, ambapo ndio nimeitumia, email yangu ni hii hapa, and then login, hapo moja kwa moja nakuwa nimeingia ndani ya website ya CG Yolo kama member, na tayari mimi ni member, ndio maana jina langu limetokea hapo. Okay, so lakini hapa chini ukiscroll kwenda chini hapa unakuta kuna course. Hizi course zote ni lazima wewe umelipia ile gharama ya mwezi. Kwa hiyo unaweza ukalipia kwa kuja hapa start here. Unapata maelekezo yote ya namna ya kutuma na utajaza hii form, alafu tutakuwa tumepokea malipo yako na moja kwa moja tutakuruhusu kuangalia hizo course hapo. Lakini kama haujalipia na unataka ujifunze kitu, hapa chini kuna free tutorials, ambapo hizi ni za bure kabisa. Unaweza kaangalia yoyote ile, na kama unataka zaidi click more utapata kuangalia tutorial zaidi ya hapo. So yeah, karibu CG Yolo upate kujifunza computer graphics, mambo ya animation na modeling na kadhalika. So karibu sana.